Chairperson of National Youth Council. Niko hapa kwa support mbunge wetu vile mbunge amesema hapa kwa identify the talent. We are just done with the Youth Connect, Africa Youth Connect, pale pia tumeweza kwa identify Talanta. Na hapa pia tuko hapa kwa kuangalia vijana wetu hasa wa Bungoma ili tuweze kwa identify their talent. Na ukiangalia pia kwa finals, wakati tumaliza finals hata tunaomba mbunge wetu aweze kuongea na waziri ya babu na mwamba ili akuje hapa as we identify our talent. Hawa watoto waweza hata kupelekwa ngambo ili waweze kukuza talanta yao. Na pia hatutafanya kwa identify talent in football peke yake. Tunataka pia kwenda in music and all the other arts that hawa watoto wetu wako nayo. So, tunashukuru sana mbunge wetu, tunashukuru majority leader kwa kuja hapa in support of our youth. Na tuna encourage all the youth in Bungoma County to please participate. It's been very active. Thank you.